Excellency Mrs. Samia Suluhu Hassan, President of the Republic, United Republic of Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Madam Janet Pombe Magufuli and the entire family. Mama Janet Magufuli na familia yote ya wafiwa. Your Excellencies, heads of state and government and former heads of state. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali na wakuu wa nchi na serikali wastaafu. The Right Honorable Prime Minister, Honorable Kasim Majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kasim Majaliwa. Honorable Excellencies, Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners accredited to the United Republic of Tanzania. Waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu nchini Tanzania. Senior government officials, viongozi wakuu wa serikali. Fellow mourners, ndugu waombolezaji wenzangu. The death of President John Pombe Joseph Magufuli will forever be vividly imprinted in the hearts and minds of the people of Tanzania for his selfless resolve to bring about social, economic transformation and prosperity for all Tanzanians. Kifo cha Mheshimiwa Magufuli kitaacha alama isiyofutika nchini Tanzania na kwa Tanzania wote kwa moyo wake wa kujitolea ili kuleta maendeleo kwa wananchi wake. President Magufuli will be remembered for his immense contribution to the growth of the South African Development Community, SADC. Mheshimiwa Rais Magufuli atakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya jumuiya ya maendeleo ya Afrika ya Kusini mwa Afrika. Especially through his recent chairmanship of the regional body. Hasa baada ya yeye mwenyewe kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya SADC. On our part as Zambia, our strong bonds of friendship are cemented through, amongst others, our historical bilateral projects of Tazara and Tazama pipeline. Kwa upande wetu Zambia, uhusiano wetu umeimarishwa zaidi na miradi ya pamoja kama vile Tazara na bomba la mafuta la Tazama. As such, when President Magufuli hosted me graciously to a successful state visit in November 2016, we reaffirmed our commitment to transform these projects for improved trade, not only between our two countries, but for the entire SADC region. Na mwezi November mwaka 2016 nilipokutana naye tulionyesha tena nia yetu ya kuweza kuimarisha wakati yangu na Mheshimiwa Magufuli ni mwaka 2019 mwezi wa Oktoba tulipozindua kituo cha huduma za pamoja mpakani pale na Konde. During this occasion, what I remember most is President Magufuli's enchanting personality and how he mesmerized residents on both sides of the border when he addressed them. Na nalokumbuka ni ule moyo wake wa kuhamasisha watu wakati alipoongea na watu wa pande mbili kwenye mpaka wa Tanzania na mpaka wa Zambia. He was forthright, fearless, and most of all, transformation. Na alikuwa ni mtu ambaye amenyoka kabisa na kwenda moja kwa moja, mtu asiye na hofu, lakini mtu wa mageuzi, mwana mageuzi. Apart from being transformational, to me, he was not just a counterpart. John Pombe Magufuli was a friend of mine, and I will dearly miss him. Na kwangu mimi binafsi, sio tu alikuwa mtu mwana mageuzi, lakini alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, kwa hiyo nitamkosa sana. As we mourn our departed President John Pombe Magufuli, our thoughts and prayers are with the bereaved family and with you all, the people of the United Republic of Tanzania. Na wakati tukiendelea kuomboleza kwa ajili ya ndugu yetu aliondoka, mawazo yetu na maombi yetu yanaelekea kwenu wa Tanzania na kwa familia ya wafiwa. May our condolences bring you comfort, but more so, may our prayers to the Almighty God grant you strength and ease the pain of this great loss. Na tunaomba rambirambi zetu hizi ziwape faraja. Na pia ni maombi yetu kwamba Mwenyezi Mungu wasaidie kupunguza maumivu na uzito wa majonzi mlionayo. Rest well,
grandson of Africa. You have run your race well, and we pray for your soul to rest in eternal peace in the loving arms of our Creator, God Almighty. Pumzike vyema we mwana wa Afrika, umepigana vita hivyo vyema, mwendo wako umemaliza, nasi tutaendelea kukuombea. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alikuwa rafiki yangu sana. Na hii inaniuma sana sana. Naomba Mungu amweke mahali pema peponi. Amen. Asante sana Mheshimiwa Edgar Chagwa Lungu, Rais wa Jamhuri ya Zambia, kwa maneno yako ya faraja.